and Azimio leaders in the county of Taita Taveta, led by Senator Jones Mwarume, have held demos against the Finance Bill 2023. The leaders, who also included Patel Mgambo, the majority leader at the Taita Taveta County Assembly, led a section of residents to the office of the Deputy County Commissioner, where they presented their petition. Senator Mwarume said the proposals contained in the Finance Bill will worsen the already high cost of living in the country. Hali ya maisha imepanda sana, na hatuwezi kuwa na wawakilishi wetu ambao watakuwa wanafanya vile rais anavyotaka na sio vile wananchi waliowachagua wanavyotaka. Licha ya kuwa na ugumu wa maisha, mumewakilisha hii memorandum, si ndio? Tutafikisha. Na tutajua mtasikilizwa. Mnapoandamana, andamaneni kwa njia ya amani. Mumeona officers wetu hawajakuwa na shida na nyinyi kabisa.